Kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club na wachezaji wote tuliopo huku Huye nchini Rwanda, tunatuma salamu za rambirambi kwa familia za marehemu, Azam TV, ndugu jamaa na marafiki. Tunasema poleni sana, msiba huu ni wetu sote. Kila mtu umemgusa. Tunaomba Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi marehemu hawa. Amina. Sisi Azam FC tunapenda kutoa pole kwa wafanyakazi wa Azam TV waliopata ajali na kufariki dunia. Tunaungana na familia yao katika kipindi hichi kigumu cha majonzi. Nasi tumeguswa na msiba huo. Yapo tuko huko mbali, tuko mji wa Muye huko Rwanda, lakini tulipopata habari pamoja tumejikusanya na tumepata masikitiko makubwa, lakini hatuna la kufanya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake himidiwe. Our condolences to Azam Media that they lost their life today. Azam Football Club as players, we are very sorry about what happened today, and it's killing us from inside that we have lost the life of our friends, fathers, family, and to the family of each and everyone that lost his life there, I would like to say we are sorry and may their soul rest in peace. Kwa niaba ya wachezaji wa Azam FC, tumepokea habari za msiba za wafanyakazi wa Azam. Kama wachezaji tunatuma salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tumeguswa na habari hizi japokuwa tupo mbali, lakini ni wafanyakazi wenzetu wa kampuni. Tunamuomba Mungu azilaze roho za marehemu pema peponi. Amina.